aquí. Nyamaseni sasa. Mwangalie huko si hapa. Mtu mmoja anataka kusaidia mimi. Moja tu amesema. Kujeni hapa wote. Kidole kama hii. Ona. Fanya kama yeye. Ona. Zima sumari, sumari. Nendeni hapa wote. Kujeni hapa. Usimkaribie sana, kujeni hapa. Kuja huku ndio atengeneze, kuja huku ndio atoe maiti. Kuja huku sita. Kuja. Mwisho. Kuja kuja hapa. Sawa. Fika karibu hata fanya, kuja hapa. Ni pesa ngapi? Na sisi tunachukua na tunasema ashenkai. Sema ashenkai. Mwambie rudisha enkai. Rudisha. Unataka rudisha? Eh. Ama kitu ingine? Ama rudisha pesa? Ama Si? Pesa ndelienda. Pesa tunataka. Chukua. Hakuna pesa? ¿Alguna pesa? Vale, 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 vale. Nani, Nani al ataca. Margarita. Bueno, Moya tú, cinco Moya. Cuyeni apa. Cuya, cuya apa. Cuyeni apa. Joshua, wewe enda wakuwekea hapa ipokee tu. Sema sere wageni, sisi tunaenda. Sere. Sema tu decimo angalia. Sere, sere. Sere, bye. Adiós. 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 Sere. Hasta pronto. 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 Bye.